Habari, mimi ninaitwa Robin Rachel na hii ni Robin Media. Kuna mtu kauliza swali kwamba je, wananchi wana haki kisheria kuandamana? Kwa kuwa leseni yangu inaniruhusu kuongelea mambo ya kimataifa, nitaliongea hili swala kimataifa zaidi. Katika mfumo wa serikali ambao wananchi ndio wanamchagua kiongozi, wananchi wana haki ya kuandamana kisheria. Katika mfumo wa serikali ambao inaongozwa kwa kifalme, hiyo wananchi wake huwa hawapewi hiyo haki mara kwa mara. Kwa hiyo ndio kwenye nchi nyingi mwananchi ya kuandamana, na serikali yake ina wajibu wa kumlinda yule mwananchi ambaye anaandamana. Lakini ubaya unakuja kwamba kuna wanasiasa duniani, mara nyingi wanasiasa duniani wakiwa wanagombana wao kwa wao, huwa wanatumia wananchi, huwa wanaingilia maandamano, yanageuka kuwa ya kisiasa kwa kunufaisha wanasiasa wachache ili kutimiza ndoto zao za siasa. Kwa hiyo wananchi wanajikuta kwamba wao wanatoka wakiwa na akili kwamba tunaenda kupaza sauti zetu kwa ajili ya mabadiliko ambayo tunataka kuyaona, bila kufahamu kwamba ndani ya wao kwenda kupaza sauti yao kuna makundi mengine yanawekwa mule ndani kwa ajili ya kwenda kuingiza sasa, ili kwenda kuharibiana na kutimiza ndoto za wanasiasa wengine. Kwa hiyo maandamano mengi sana ya kisiasa duniani huwa yanajikuta yanakuwa ni kwa ajili ni watu wanatumika, wananchi wanatumika kwa ajili ya kutimiza ndoto za wanasiasa. Matokeo yake wananchi ndio wanaokuja sasa kuathirika, wanauliwa, wanapigwa na wanafungwa, na wale wanasiasa wanabaki wanaendelea na mapambano yao mengine. Hao wanasiasa hautawaona katika maandamano, unaona. Kwa hiyo hivi ndivyo mambo ambavyo yanakuaga. Kwa hiyo maandamano ni haki, lakini wananchi mnaumia pale ambapo siasa itaingizwa ndani yake. Ikiingizwa ndani yake, hakuna serikali duniani itakayokulinda. Hata serikali ya Marekani haitakulinda. Yaani serikali ya Marekani yenyewe huwa haiwezi kuhimili siasa ikiingizwa katika maki. Japo ndo serikali ambayo inajinadi kwamba ina demokrasia kubwa duniani. Ninaposema siasa kuingizwa ndani ya maandamano ninamaanisha nini? Naweza nikakupa mfano. Kwa mfano, unakuta wananchi wanajitokeza kuandamana kwa nia safi kabisa kwamba wanataka mabadiliko, pasipo kujua wanachezewa akili. Baadhi ya wanasiasa wameingiza siasa humo ndani. Sasa unakuta yale maandamano, mwisho wa maandamano unakuta kilichoenda kuharibiwa, kilichofanyika sio wananchi kupaza sauti, bali kilichofanyika ni uharibifu wa miundombinu ambayo saa zingine unakuta miundombinu ile ile wanaotumia wananchi, alafu ndo unakuta imeharibiwa. Sasa inakuwa haingilini. Miundombinu imejengwa labda na serikali fulani kwa ajili ya wananchi, pengine miundombinu ya barabara, miundombinu pengine ya vyombo vya usafiri imejengwa na serikali kwa ajili ya wananchi, na wananchi ndio walikuwa wanatumia hiyo miundombinu kwa ajili ya kuondoa kero labda za usafiri katika nchi yao. Alafu unakuta kwenye kipindi cha maandamano wananchi wanaenda kuiharibu hiyo miundombinu wanaoitumia wao wenyewe. Kwa hiyo hapo unaona hii ni siasa, wanasiasa wanaharibiana wao kwa wao kazi. Umeona, wanachomeka labda vikundi kwa ajili ya kwenda kuharibiana kazi wao kwa wao. Kwa sababu haingia kilini mtu kuchoma kitu unachokitumia wewe mwenyewe, au kwenda kuharibu kitu unachokitumia wewe mwenyewe. Kwa hiyo hii inakuwa ni siasa inaingizwa kati. Umeona? Kwa hiyo hapo nguvu lazima itumike kwa ajili ya wale wananchi. Kwa hiyo hapo ndipo vifo vinatokea, hapo ndipo watu watafungwa, na hapo ndipo kuna wengine wataumia. Umeona? Na hii kama nilivyosema ni katika serikali zote duniani. Sasa ngoja nikupe mfano wa Marekani, ambako ndio watu wengi wanaangalia demokrasia ya Wamarekani na wanaona kwamba wana demokrasia kubwa sana. Marekani katika katiba yao inamlinda sana mwananchi. Nilielezea katika video iliyopita. Marekani katika katiba yao walifanyia marekebisho mwaka 1791, wakaweka pale kifungu mara nyingi huwa wanaita First Amendment. Kinamlinda mwananchi wa Marekani kupaza sauti yake, kukosoa serikali kwa namna yoyote ile. Unaona, iwe ni kwa mdomo au kwa maandishi au kwa maandamano. First Amendment inamlinda mwananchi wa Marekani, hata kama unaishi Marekani na sio mwananchi wa pale, yani sio raia wa pale, itakulinda, inakupa hizo haki. Lakini haitakulinda endapo utafanya vurugu, ghasia zitatokea. Haitakulinda endapo utaingia katika majengo ya serikali na kufanya uharibifu. Haitakulinda endapo utatishia usalama wa watu wengine. Haitakulinda. Umenielewa? Sasa nikupe mfano.
wa matukio ambayo yametokea kule Marekani, ambayo First Amendment haikuwalinda wananchi wake, na kulitokea vifo, kulitokea watu kuumia na watu kufungwa. Matukio ni mengi, hasa katika kipindi kile cha vita baridi, matukio yalikuwa ni mengi. Na matukio ya hivi karibuni miaka ya 2020 na sasa, labda tuanze na tukio lililotokea kipindi Donald Trump ameshindwa urais alipokuwa na awamu ya pili, wakati anachuana na Joe Biden. Wakati Donald Trump ameshindwa urais tarehe 6 Januari, ilikuwa ni mwaka 2021, dunia tulishuhudia katika vyombo vya habari wale wanaomsupport Donald Trump walifanya maandamano makubwa sana, wakaingia na kuanza kuharibu miundombinu ya serikali, lakini pia wakaingia katika majengo ya serikali na kuanza kuvunja vitu. Yalikuwa ni maandamano makubwa sana. Serikali mpya iliyoingia madarakani ambayo ndio ya Joe Biden, japo wanajua kabisa kwamba wao wana demokrasia, wana sheria katika katiba yao ya kumlinda mwananchi, lakini kwa kuwa maandamano yale yaligeuzwa kisiasa, yakaleta ghasia na kuvunja sheria zao, kuna wananchi waliuliwa. Mapolisi wa Marekani wanatuhumiwa waliua wananchi, lakini pia walifungwa wananchi, umeona, walikamatwa wananchi zaidi ya 1000, lakini pia inasemekana kuna wengine walifungwa kama 700, na inasemekana mpaka sasa hivi bado kuna wengine wanafuatiliwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado kesi haijaisha, kuna watu wanafuatiliwa. Kwa hiyo tunaona hayo maandamano ambayo yalikuwa yanapinga ushindi wa Trump yalikuwa kisiasa zaidi kumfaidisha Trump, na yakaenda kuharibu majengo ya serikali, kumrudisha nyuma aliyeshinda Joe Biden. Matokeo ya yale maandamano, polisi wa Marekani wanashutumiwa waliua waandamanaji, waliwaumiza wengine, walijeruhiwa na wengine wakafungwa. Tunaelewana? Kwa hiyo tunaona kama Marekani tu haiwezi kukufumbia macho endapo utajiingiza katika maandamano ambayo yataingizwa siasa ndani yake. Je, kwenye nchi nyingine hali inakuwaje? Mwaka 2020 pale Marekani watu weusi walikuwa wanapambania haki zao, wakaanza kuandamana, maandamano ambayo yalipewa jina la organization, nafikiri ile ndio inaitwa Black Lives Matter. Kwa hiyo wakaanza kuandamana. Yale maandamano yalizua fujo kwa sababu kunasemekana siasa iliingia ndani yake. Maandamano yakazua fujo. Polisi wa Marekani wanashutumiwa waliua waandamanaji, wanashutumiwa waliwajeruhi waandamanaji, wanashutumiwa na waandamanaji wengine walikamatwa, wengine walifungwa. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo huwa yanatokea katika maandamano katika nchi mbalimbali, siasa inapoingizwa ndani ya maandamano. Kwa hiyo ni haki kisheria ya kila mwananchi ambaye anachagua kiongozi kuandamana, lakini hakikisha tu unashiriki katika kitu ambacho hakitakuletea matatizo. Kwa hakikisha unashiriki katika kitu ambacho kiko salama, hakina siasa ndani yake. Hakikisha unakuwa mjanja, hauendi kwa ajili ya kutimiza ndoto za wanasiasa, bali unaenda kwa ajili ya kupaza sauti yako, mabadiliko yatokee yale ambayo unayataka. Kwa hiyo katika nchi yoyote ile, wananchi wanapotaka kuandamana, wanatakiwa wahakikishe tu kwamba wanaenda katika maandamano ambayo yamepewa baraka na mapolisi wa hiyo nchi. Kwa hiyo wamepewa kibali, maana mapolisi watakuja na kuwalinda. Kama hajapewa baraka na mapolisi wa hiyo nchi, maana ukijitokeza, maana ni kwamba unakwenda kuhatarisha maisha yako na maisha ya watu wengine sasa ambao hawana hatia, kwa sababu kama tunavyoona, kwa mfano ukiangalia Marekani, kuna watu wengine walikufa ambao hawakuwa na hatia, kwa sababu unamkuta mtu mwingine yuko barabarani, risasi zikianza kuruka, zinaruka zinaenda kutua mbali, zinawapiga na wengine. Kwa hiyo unakuta Marekani kuna watu wengine walikufa wasiokuwa na hatia, na hivi ndivyo inapotokea katika nchi nyingi. Kwa hiyo utakuta wasio na hatia wanaponzeka. Kwa hiyo hakikisha ni yale maandamano ambayo yana baraka za serikali husika. Hapo ndio maana serikali husika ikitoa kibali cha maandamano, maana ni kwamba wanakuwa wameshajiridhisha kwamba wamehakikisha hakuna siasa itakayoingia ndani yake. Lakini wasipotoa kibali, maana ni kwamba wameshaona kuna siasa inaingia ndani yake. Kwa hiyo hapo sasa hawatawalinda, bali watakuja kuwashughulikia. Hivi ndivyo ilivyo dunia nzima. Mmenielewa? Nimetoa mfano wa serikali ya Marekani, ambao ndio serikali watu wanaoitazama sana kama serikali yenye demokrasia. Mimi ni Robin Rachel, na wewe unaipenda kuchangia kazi yetu, namba yetu ni 0745 86 11 07.